Nataka niulize, tunajua ndio Isilipini hazi ni platform, lakini tunajua pia wewe ni mtu mbele mbele, una Laboratory Medicine Academy. Kwa nini ujiamua tu kuiendeleza ile Laboratory Medicine Academy? Maana ile nao ni platform kwa ajili ya wanamaabara kukutana, kufanyaje? Yaani nataka chachu, why SLP? Why not other platform? Why SLP? Nashukuru sana. Mwanzo wakati tunaanza hili wazo, mwanzo tumefikiria namna ya kwanza jinsi ya kwenda kuelekea. Kwanza tuwakusanye wataalamu wale wa maabara nchi nzima. Kwa hiyo tukatengeneza kwanza, tukasema okay, sehemu kubwa ambayo hao wanafunzi au vijana, sababu lengo tunaelekeza kwa young growing scientists, hao na science wadogo ambao wanakuwa, ili kuhakikisha kwamba tunawatengeneza tangu kule waliko mpaka angalau wafikie sehemu zao za ambazo wanazitaka kwenye maisha. Kwa hiyo tukawekeza, tukasema okay, kwenye vyuo hivi tunaweza kupata wataalamu kwanza, hawa ambao wanasoma huko vioni, ambao wale wataalamu tuwalee. Tukasema tutaendelea kuangalia platform, mitandao ya kijamii, wanafunzi wamewekeza huko, lakini tukaangalia mtandao mkubwa sana, watu ambao wanaweza kuchat, tukakuta huko kwenye WhatsApp lakini na Instagram. Sasa Instagram haijakaa vizuri sana kutengeneza magrupu. Kwa hiyo tukasema okay, ngoja tutengeneze grupu la WhatsApp. Ulikuwa mwaka 2022. Tukatengeneza grupu la WhatsApp, alafu tukajaribu kuacha hiyo grupu kwa vijana ambao tayari tulikuwa nao. Kuna vijana wakaanza kuingia, kutambulisha watu kwenye kuna grupu. Kwa hiyo tukapata fursa za kazi, tukaziona fursa za kazi, tukaona fursa za training, mafunzo yale, tukaona fursa labda za skills, maarifa ya ziada. Jamani, tuna bro anaweza kukushauri pale na vitu kama hivyo. Nikaona kulikuwa na mwitikio chanya. Kwa hiyo mwaka ule ilikuwa kuanzisha grupu la medicine, ilikuwa ni ukaribisho ambao tukishapata hawa wataalamu kwanza, tujue ni kama feasibility study, ni kama upunguzi wa kilefu, na kujua kwamba hawa wataalamu ambao tunataka kuwasaidia wako wao, wako tayari kuwapata wale wataalamu wa kusaidia. Baadaye sasa tukasema okay, tuna mifumo fulani ya elimu ambayo tunataka kuitoa. Tuna elimu za aina tano ambazo sisi tunazitoa kwenye safari, ambazo elimu za aina tano ambazo tunazitoa hizo training, kuna kwanza inaitwa scholastic education, ambayo ni mfumo wa elimu ya kusoma na kuandika, ambao mtu awe na ufanisi mzuri. Kumwambia mtaalamu wa maabara aandike CV yake, kumwambia mtaalamu wa maabara aandike application letter, cover letter. Maombi yote yanafanyika kupitia hivyo vitu. Yaani hata kama ukija ukiwa kwenye research unataka kuomba labda permit, labda import permit, unataka kusafirisha labda kwa wale material kutoka labda nchi moja kwenda nchi nyingine, bado unahitaji kufanya application. Utaandika cover letter, utaandika report mbalimbali za progress labda ya research yako, utaandika research proposal, utaandika CV, utaandika motivation letter, utaandika labda recommendation. Kwa kipindi utawa recommend watu. Hayo yote ni ufanisi wa kuandika. Lakini watu wanawasilisha, wanapata majibu mahala. Watu hawana utashi wa kupresent. Anataka kupresent kwamba okay, mimi jamani nimepata majibu haya. Kuna zile ni case study. Ukiangalia wataalamu wa maabara wako nyuma sana kwenye kufanya hivyo vitu. Ambao wao tutakiwa wawe kwenye mahali fulani ambapo tuweze kuwaona, kwa sababu wao wanazalisha ile 70% ya maamuzi haya ya kitabibu. Kwa hiyo watakiwa wawepo ili tuweze kuwaona. Kwa hiyo unakuta tu mtu automatic anajiona kama alipo. Tukasema tuelekeza kwenye elimu, watu wajue vizuri kusoma na kuandika, ili tuendeleze wawasilishaji wazuri na waandishi wazuri. Lakini na elimu nyingine ya profession, tukasema kwenye profession tunataka tuwe na mtaalamu ambaye anatoa majibu yenye ufanisi. Majibu kweli, ukiangalia okay, majibu kweli kitaalamu. Yaani majibu ya marali ya tatu, yale tunaweza kuyakumbuka. Yaani majibu ambayo unakuta kila mtu anayekuja kwenye maabara yako ana typhoid na UTI, tunaweza kuyakumbuka. Kwa kuboresha hii segment ambayo tunaita professional education. Manake maarifa zaidi. Ndio hapo sasa tukapata wazo kwamba sehemu gani ambapo kwa angalau kila siku mtu anaweza kupata kitu kakamjenga. Kwa sababu tufungue YouTube channel. Zote hizi ni precursor ambazo baadaye tunaenda kwenye SLP, sasa kwenye platform msingi. Kwa hiyo ni vile vitangulizi. Kwa hiyo tukifungua YouTube channel tukahakikisha kwamba angalau kila siku mtu anapata kawazo kwake kwenye professional. Vile vitu ambavyo tunavipuuza ni vitu vya msingi ambavyo vinatusaidia kwa ajili ya kuboresha taaluma yetu, kwa ajili ya kutengeneza ufanisi. Mazingira yale ambayo watu hayaelewi vizuri, ndio sehemu ambayo tunajaribu kutoa elimu ya professional na maarifa yetu kutokana na uzoefu ambao nimekuwa nao kwenye hili eneo, kuhakikisha kwamba yale ambayo tuyapata darasani au kuyakazia yale ambayo tumeyapata darasani, kwa tukatengeneza YouTube channel, ndio sehemu ambayo kama ya msingi kwa ajili ya professional na pia kueleza kuhusu fursa mbalimbali ambazo anaweza kawa nazo mtaalamu wa maabara. Kwa hiyo ule mchakato mzima ulianza huko. Baadaye sasa tukasema okay, tukiwa na wema wote hawa bila vigezo hatuwezi kufikia malengo, kwa sababu kumanage mtu ambaye hujui future yake, yeye anataka nini pia ni nini.
Umesema hawa watu muunganisho kama wataalamu wa maabara. Lakini kuna wataalamu wa maabara ambao wao bado mtoto zao ni mdogo, wanataka kwanza kulelewa na kwenda kwenye level fulani hivi ya mtazamo na uelewa. Kwa hiyo wale watu tunaendelea kuwawekea vigezo vigumu ili tupate wataalamu ambao ni fresh, ambao hao watakuwa mabalozi wazuri, watakusanya, watazunguka huko ili tupate. Kwa kupata hata kati ya watu zaidi ya 600 tukapata watu 20. Hao watu 20 kila mmoja akawa balozi na yeye akawa ni mwakilishi balozi mzuri wa SLP, basi anaweza akatengeneza naye watu 20. Akatengeneza watu 20. Hivyo ndio jinsi tunaweza tukakua. Kwa hiyo tukasema hivi, tuwe na watu wachache ambao pia tunaweza tukawafanyia mentorship. Kwa hiyo tukafanya, tukasema tuanzishe kitu kinaitwa SLP. Kutoka pale, ukiangalia sasa hivi group bado la LabNet Senior Academy tunafanya kazi, kwa sababu kila siku kuna kitu tunaingia pale, fursa za kazi tunatuma, fursa za training na nini tunatuma. Lakini pia kuna YouTuber anafanya kazi, watu wanaweza access, mtu yoyote anaweza access kwenye YouTube channel. Lakini tukasema tuwe na group ambao watakuwa na exclusive program ambayo itakuwa ina masharti magumu zaidi kwa wale watu. Kwanza tutumie kigezo tumesema, tumetangaza watu tunatoa SLP, watu ambao wako serious wanataka kutoka hapo walipo. Kwa hiyo tunaangalia kwanza ile ari ya mtu, wangapi wanakufuata inbox, wale ambao wanakuja kuanzishia kweli. Kwa hiyo tunaanza kusort kutoka ile group la watu wengi, tunakuja kuwa na watu wachache ambao hao watu wachache tunawatengeneza, tunawapika. Ambao ukiangalia SLP, tuna kazi zetu kuu tatu ambazo zimebase sana kwa huyu mtaalamu ambaye anakuwa, ambao activity kuu ya kwanza tunamfanyia training. Ndio mafunzo ambayo tunasema kuna elimu tano, ambao haya mafunzo ya elimu tano tunasema ya kwanza ni scholastic, ya pili ni professional, lakini ya tatu ni personal development. Haya ni maarifa ya ziada mtu anaendelea. Kwa hiyo kama ushajiwekea kwenye professional mwelekeo, maarifa ya ziada, mwenzako amekukera kazini, mwenzako amekukera darasani, unafanya hatua gani? Kuna training tunajifunza za emotional intelligence, uelewi kuhusu maarifa ya kupambana na mihemko binafsi ya ndani. Lakini pia watu wanatamani kuwa viongozi, tunahitaji kuwa na viongozi wazuri kutoka kwenye kwa wataalamu wanaokuwa maabara. Tunahitaji kuwa na viongozi wazuri waweze kusimamia hata hizo directorate zao, waweze kusimamia kwenye diagnostic school. Kwa mfano kama sasa hivi nchi yetu imekuja imetengeneza diagnostic school kama kwenye zile school za university. Kwa mfano kaangalia university ya Muhimbili university, tunakuta kuna school of diagnostic services ambao pale unakuta kuna radiotherapy technology ambao wanatumia wao RTT ambao ni radiology ya mionzi, CT scan ya MRI, ultrasound yao wanasoma hizo, na wataalamu wa maabara medical laboratory sciences ndio wanakuja kwa follow kwenye hii shule. Mwanzo ilikuwa chini ya School of Medicine, lakini wameamua kuiweka vile. Sasa we need watu ambao wana ufanisi. Tukasema okay, lazima tuandae wataalamu kwa training zinaitwa leadership skills. Leadership skills yale mafunzo ya uongozi. Kwa hiyo wao ni wabereke uongozi, watu wanatakiwa waweze kucommunicate hizo. Watu wanaona fursa, namna gani wanaweza kuwasilisha fursa zao hizo na hizo uwezo wao. Unatakiwa uwe na effective communication skills. Kwenye personal development tunajifunza kuhusu effective communication skills. Kuongea hadharani maana watu wanapowasilisha mada mbalimbali na ajenda mbalimbali za afya. Sasa hivi dunia ipo, ulichokipata ndio tuambie ni nini ili tujizuie. Sasa kama aliyekigundua hawezi kutuambia sisi amegundua nini, ni changamoto kuelewa. Kwa hiyo tuna skills za public speaking skills. Lakini tunajifunza pia kuelewa watu mbalimbali, kutakuwa na maarifa ya ziada. Kwa anayetaka anaweza kupata human psychology, akapata shule kidogo ya kumsaidia angalau kumtengeneza awe na ule mtazamo. Kuna mambo ya decision making, time management, ni sehemu ambazo zinaweza zikamsaidia kutoka. Hiyo ni elimu ya tatu ambayo kwenye pati ya training tunatoa. Lakini pia kuna elimu ya nne ambayo tunaitoa, elimu ambayo tunaita ni financial education, kwamba fedha ni kitu ambacho kinakataa sheria inaitwa law of non-satiation. Ni sheria kama ya kutokinaisha. Katika vitu vyote duniani ambavyo tunavijua, ni vitu vyote duniani vinakinaisha. Yaani hata kama chakula ambacho unakipenda wewe, ukapewa unapenda chips kubwa, labda ukapewa asubuhi, mchana na jioni, unachoka. Kitu ambacho pekee watu hakichoshi ni fedha. Fedha ina changamoto kubwa, na watu wote unakuta wanapambana kwa ajili ya kupata fedha. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku mtu anaweza kaeleza sema okay, mimi sifanyi, I don't do it for money, sifanyi kwa ajili ya fedha. Lakini mwisho wa siku anahitaji food, shelter, clothes, anahitaji ni fedha. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana ambayo tunahitaji kutengeneza maarifa, kuandaa wataalamu ili tupunguze haya matatizo ya afya ya akili yanayotokea duniani kwa sababu ya changamoto ya fedha. Watu wawe na taaluma kuhusu budgeting, wawe na taaluma kuhusu saving, wawe na taaluma kuhusu investing, ambayo mtu akijiweza kifedha, unaweza kutengeneza mtaalamu mzuri ambao ubongo wake uko fresh na anaweza kukupa elimu nzuri.
tunapata accurate. Kwa elimu hiyo ya nne. Elimu ya tano ambayo tunatoa kwenye training ni elimu ambayo tunaita spiritual education. Ambacho tunakifanya pale ni ufanisi na uelewi wa kiroho. Actually tunafanya spiritual awakening. Kuamsha ari ya mtu hicho anachokiamini kweli akifanyia kiwekeli dhamu ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza watu ambao wana hofu ya Mungu. Watu ambao wanaweza wakitoa majibu hata kama yuko mwenyewe anaona Mungu yuko karibu yake. Anaweza kutoa majibu sahihi. Kwa hiyo zile kutoa majibu kwa sababu unataka utoe tutazitoa. At the same time unaangalia watu, kuna mtu anaangalia majibu ya malaria, unakuta unaangalia ile microscope hata haijagusa kwenye ile slide lakini kashatoa majibu. Sasa hizo ni roho wa Mungu ambaye ukiona kwamba wewe una sehemu fulani ambayo inakuona na inakufuatilia ambayo sio huyu binadamu mzapo ambao unajiona naye. Basi tunaweza kutengeneza vijana wazuri. Kwa hiyo sisi hapa kupitia hiyo sehemu ambayo tunakopa value zetu hapo, kupitia sehemu ya spiritual, tunakopa value zetu ambazo zinaweza kutusaidia. Pia ziko tano ambazo ya kwanza ni love, unaweka upendo. Mtu apende kazi yake, mtu ampende mwenzake, ambaye ni binadamu mwenzake, tutatoa huduma nzuri na tutapenda wengine wetu tuwape huduma. Lakini pia hiyo ni love. Lakini ya pili ni competence. Competence watu waweze kuwa na umahiri kwenye karia yao. Maana yake tukimkuta mtaalamu wa maabara anajua alichokifanya, anaweza kuelezea na anaweza kusuluhisha matatizo yote yanayokuja kwake na au anajua chain sahihi za kufuata kuhakikisha kwamba anasoma. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili ambayo ni core value ya pili ambayo tunatumia kwenye self. Ya tatu tuna resilience. Resilience ni kama vile ustahimilivu, uvumilivu. Dunia hii imeumbwa na changamoto. Watu wanaweza kuamka asubuhi, bosi akaamka naye kwa sahihi. Watu wanaenda kazini huko amevurugwa na bosi, amevurugwa kwenye familia yake, kwenye ndoa yake, amevurugwa labda na mpenzi, amevurugwa labda na walimu, akaja naye wakaja naye mahabaya. Sasa lazima tukue na hizo hayo mafunzo na kutengeneza huu mtaalamu awe resilient kweli, awe na ustahimilivu kwa mazingira. Ndio maana tuna sehemu ya mental, ya emotional intelligence na finance kama sehemu ya personal development. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba hizi zinazungumisha hii scope. Lakini ya nne kuna discipline. Discipline ni nidhamu. Kufanya jambo, nidhamu ni kufanya jambo ambalo ulipaswa kufanya, hata kama ulisikii kufanya lakini unafanya kwa sababu ulipaswa kufanya. Binadamu anafunza tabia mpya kwenye dynasty ya simu. Siku 90. Kwa siku 90 mfululizo ukaelelewa wewe, unaweza kujifunza kitu. Kwa hiyo tunazingatia sana hizo kanuni za kitaalamu. Ndio maana ukiangalia hata prospectors ziko za vioni, utakuta ndani siku 90 mwanafunzi asipokosana darasani, anafukuzwa chuo. Sababu, absconding. You know, kuna baadhi ya vyuo kwa mfano kiingereza kwa KCMC wanaandika kwa asilimia 86. Ukihesabu kwa semester ni kama 90. Kwa hiyo tunafuatia kila siku, natakiwa upate kitu kabla ya kutoa kwenye mtazamo. Kwa hiyo watu wanakuwa mitazamo mingi. Kwa hiyo ile mtazamo tunahakikisha kwamba tunaitengenezea nidhamu. Kila siku kuwa na kitu, kuna jukumu fulani tunafanya, baadaye itakuwa ni mfumo wake umeisha, anaweza akawa mtu bora. Akawa mwenyewe anajituma kwamba niende nikasome kitabu, niende nikasome labda research hizi findings, tafiti mbalimbali dunia zinasemaje, takwimu za dunia zinasemaje kuhusu sekta yake, kwa kumtengeneza awe nidhamu. Discipline. Na ya mwisho ni hard work. Utakuwa watu kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya kujua kuwa na maarifa wa kufanya kazi mtimiza kwa bidii. Kwa hiyo tunasema kwa sehemu ya msingi sana ambayo tunafanya hiyo training. Kwa tunawatengeneza hawa watu. Baadaye wanaweza kutoa huduma nzuri. Baada ya kuwapa training bila ufuatiliaji hapa hakuna kitu kitafanyika. Kwa hiyo tunafanya kitu cha pili kwenye sehemu hii ambacho ni mentorship. Mentorship ni ulezi. Tunawalea, tunafuatilia wanafunzi kwa style tofauti tofauti, young growing scientists, wanasayansi wadogo wadogo ambao ni rafiki zetu, tunawafuatilia. Kuhakikisha kwamba baada ya muda tutakuwa na wanasayansi bora. Kwa hiyo vile ambavyo tumekufundisha unafanyia kazi. Hivyo kwa namna tofauti tofauti, kwa kutumia mbinu tofauti tofauti, kutumia wataalamu tofauti tofauti kwenye maeneo tofauti tofauti, kuhakikisha kwamba watu wanaelewa kweli, na professional, una personal development, una scholastic, una financial, una spiritual, unazifanyia kazi. Kwa hiyo kwa kupitia kufuatiliwa kule, sasa tukatengeneza watu ambao walichoambiwa wanaweza kufanyia kazi, baadaye wakaja wakawa watu watu bora. Kwa hiyo ni sehemu ya mentorship. Lakini kwa sababu tunajua kwamba wanafunzi pia young growing scientists, labda hao ambao wako makazini ambao wanaanza, wengine wako nje, wana changamoto pia ambazo zinakuta kwenye maisha, ambazo nyingine zinataka mtu atakufunza. Kwa tukatengeneza hapo sehemu ambayo unaweza kukutana na watu ambao unaweza mkakamilisha mawazo. Lakini pia tukawa na segment ya msingi ambayo ni counseling interviews. Hiyo ni kazi ya tatu. Kwa hiyo tunaweza tukamshauri kwenye kutumia uzoefu ambao tumepita, lakini saa nyingine pia future SLP tunapoelekea tunakuwa na exclusive Q
kila mtu anakuwa na mlezi wake kwenye eneo tofauti tofauti. Kuna mlezi ambao tumeshaanza kuzitengeneza hizo modality. Kwa hiyo kuna mlezi ambao ni scholastic, kuna mlezi wa personal development, kuna mlezi wa professional, kuna mlezi ambao ni wa spiritual, kuna mlezi wa financial, ambao kila mmoja ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa na ana maarifa makubwa sana kwenye hiyo, ambao atakusaidia kutengeneza watu wazuri, ambao sasa hizi kwa ajili ya kujenerate income baadaye hii platform iendelee kudumu. Kwa hiyo kuna kazi nyingine ya nne ambayo haiko direct kwa huyu mtaa ambao tunafikiria kuianza. Inawezekana kuna baadhi ya sites chache ambazo tumeshaanza kuzicommunicate ambayo inaitwa consultants. Consultancy, kwa hiyo tunaweza sisi ni wataalamu. Kama sisi ni wataalamu, tunajua kutengeneza labda kata media, tunajua kutengeneza research proposal, tunajua kufanya analysis za data za medic. Kwa nini tusibadilishe ikawa business? Sasa tunafanya zile consultation. Kuna mtu hajui tu kwamba okay, nitapata hapo vifaa bora, labda mimi nataka kununua labda antibiotic disk bora, nitapata wapi kwa supply, nitapata wapi zile consultation. Yani consultation ni biashara kama zile brokers, sikia kama madalali wanafanya hivi. Ni middle person, na wanachokiuza madalali anauza wazo. Mimi najua chumba kilipo, wewe ujui, mimi nakuuzia. Kwa hiyo kuna part fulani hii ya consultation ambazo tunaona kutumia professional, tunaweza kufanya hizo. Kwa hiyo huo ndio ukubwa wa SMP ambao tunatengeneza huo mtaalamu awe na uelewa kwa kumfuatilia kwa hizo segment kuu nne ambazo tunasema kwa sasa. Mpaka hapo tunaona kwamba unafanya mengi sana.